Usikubali mtu akujaribu katika maisha yako. Wewe ishi katika maisha ya kila siku. Akijaribu mtu, mpe haki yake. Maana majaribio sio mazuri, kwa sababu akikujaribu, akikuweza wakati unaofuata, hata kujaribu tena bali atakutenda. Usikubali mtu akujaribu katika maisha yako. Wewe ishi katika maisha ya kila siku. Akijaribu mtu, mpe haki yake. Maana majaribio sio mazuri, kwa sababu akikujaribu, akikuweza wakati unaofuata, hata kujaribu tena bali atakutenda. Usikubali mtu akujaribu katika maisha yako. Wewe ishi katika maisha ya kila siku. Akijaribu mtu, mpe haki yake. Maana majaribio